si utafute njia na ujisort. You know that is how life is. You know when you're a leader ukiusikia kuna kelele mahali lazima utafute hao viongozi uketi na wao chini. Wewe ni kiongozi uambie hapa mnakosea, hapa mnafanya namna hii, hapa muna... Sasa unaongea na hasira kubwa na nguvu ni kama unataka kuuma mtu. Boss tulia, uwanja ni mdogo bwana. Miaka ni mingi usipasuke. Hii miaka safari hata tukipiga kelele namna gani, hao wananchi watatuuliza juu ya barabara. Hao wananchi watatuuliza juu ya maji. Hao wananchi watatuuliza juu ya basari. Kwa hivyo hii maneno ya mtu kukua mkabila. Vile Fabi amesema, mtu anakuwa mkabila. Ukisimama ni mkabila. Kila kitu ni mkabila. Let's be honest. You cannot complain for the next 3 years. Ama namna gani jamii ya Wakamba? Na hiyo kwa heshima kubwa. Nasikia hata wakati una complain unaweka maneno ya kura katikati. Nasema oh sisi tulipata sijui 47% au wengine 19% au wengine sijui 20%. Wakati wa kura umeisha. 1 plus 1 is 2. Hata kama kura zilitoka 10,000 Ukambani, hiyo 10,000 ingetolewa kwa ile hesabu national, hata mheshimiwa rais angekuwa rais wakati huu. Hizo kura 10,000 kama ni 10,000 ama 1,100 za Ukambani ziheshimiwe, Wakamba wapewe pia share yao ya kazi. Anatutenganisha kwa msingi ya kikabila. Tribalism and ethnicity we will not allow. If you are doing it for your selfish interest ili uweze kupata pesa mfukoni, hiyo pesa basi chukua ugawie hiyo kabila yenu yote. Ama na